Karibu uongee mawili matatu kuhusiana na kikao chetu hiki cha leo mlichokuwa mnaendesha. Karibu sana. Media yetu ya CCM Wilaya Ubungwe inakupa nafasi uongee. Asante sana. Kikao chetu cha leo nilikuwa nimekutana na kamati za utekelezaji za kata ambazo zimeteuliwa kwa ajili ya kutoa mapendekezo ya wagombea wa UWT ngazi ya kata. Kwa hiyo tuliwaita kwa ajili ya kuwapa semina kuelewa nini wanachopaswa kufanya hasa kwenye masuala mazima ya kujadili wagombea. Nimewasisitiza umuhimu wa uwekaji wa alama, lakini pia nimewasisitiza umuhimu wa utunzaji wa siri kwa sababu wanakwenda kujadili maisha ya watu, na kwa kuwa kesho sisi UWT ndio tumedhamiria kufanya mapendekezo kwa ngazi ya kata katika kata zote 14. Kwa hiyo tutahakikisha tunajipanga vizuri kuwatendea haki wagombea wote ili kuepusha malalamiko ambayo yanatokana na wagombea kulalamika kwa kuto kutendewa haki. Kwa hiyo tumewaseminisha, tunaamini kesho wanakwenda kutenda haki kwa wagombea wote wa UWT. Na niwatoe hofu tu, wagombea wote waliogombea UWT ngazi ya kata watatendewa haki na vikao vyote kwa kadri ambavyo kanuni na katiba zinavyoelekeza. Kwa hiyo sisi UWT Wilaya ya Ubungo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasimamia katiba na kanuni katika kipindi hiki cha uchaguzi ili kila mgombea apate haki yake kama namna ambavyo katiba inavyotuelekeza. Asante sana. Ni matawi mangapi ambao hayajafanya uchaguzi ya UWT katika wilaya yetu ya Ubungo? Katika wilaya yetu ya Ubungo tumefanya uchaguzi katika matawi yote 137. Tawi moja la Bibi Titi ambalo kidogo lilipata rabsha ndogo ndogo, lenyewe linakwenda kukamilisha uchaguzi huo kabla ya kufika kwenye uchaguzi wa ngazi ya kata, na tayari tumeshajipanga vizuri kabisa kwenda kuhakikisha tunakamilisha zoezi hili ambalo lilibaki kama kiporo. Asante sana. Haya bosi wangu, una lipi la kuongea kuhusu swala la sensa? Maana jana tu yamefanyika maadhimisho ya kampeni za sensa katika mkoa wa Dar es Salaam. Ubungo mnasemaje japo kwa ufupi tu kuhusu swala la sensa? Ubungo tumejipanga vizuri na tumejiandaa vya kutosha, na wanachama tunawakumbusha juu ya umuhimu wa sensa katika kila vikao vyetu. Tunaendelea kuwakumbusha kwani sensa ndio msingi wa maendeleo, lakini pia sensa ndio inayochangia bajeti yetu ambayo imepitishwa juzi kuhakikisha kwamba inatekelezwa ipasavyo. Kwa hiyo hata hapa unaponiona wakati wote nahamasisha sensa, siachani na nembo hii, nawaambia wananchi wote wajiandae kuhesabiwa 23 Agosti. Asante sana. Ubungo yetu fahari yetu. Asante sana. Asante sana. Yeah.